Ah, wakuu, eh? Hey. Kuna stories aina trend. Kuna I think in West Africa, hiyo video. Kuna dem, eh? Akona ball kubwa hivi. Akaita jamaa mwingine. Nani ball? Nani mtu ameolewa? Mtu ameolewa anafaa ajiheshimu sana. Unaona? Lakini huyo dem akaita jamaa mwingine, eh? Anamkulia kwake imagine. Mzee wake naye akakuja na ma recording pa. Alifanya vizuri lakini alifanya ujinga pia. Unaona? Demo ako na ball kubwa hivi. Sijui kama umeona hiyo video. Kama hujaona hiyo video, comment hapa. Mm. Ama siwezi iweka hapa nitafungiwa account hiyo video. Lakini comment hapo namba yako, eh? Uniambie nikutumie. Nitakutumia ina noma WhatsApp. Unaona? Eh, hiyo demo hiyo video unaona mpaka unasikia yani hii dunia ina huruma. Unawezaje fanya mwanaume hivyo? Huo demo anakula na hivyo na nini? Na huyo mwanaume mwingine. Hata labda hiyo boss ya huyo jamaa. Sasa amewa record. After kuwa record akaachilia hiyo video. Hmm? Sasa shida si angekoja hata huyu demo apate mtoi. Aza kumthreate. Huo demo nasikia amecommit suicide. It's a very very sad story. Unaona? So vitu zingine unafanya haina shida. Mtu ikifikia, demo akifikia anakucheat na mtu mwingine. Ina maana kuna mahali umefail. Ama pia huyo demo ashaamua. Unaona? Juu demo kucheat kwangi ati kitu ati kitu kidogo ati wamepatana tu kama wanaume. Wanaume kucheat ni kitu kidogo tu. Hmm? Anaweza cheat anytime, anywhere, anyhow. Unaona? Lakini demo nika process anafikiria huyu jamaa wamekuwa pamoja, amekuwa kimkatia nini? Unaona? Si kama mwanaume anaenda tu anapata demu mzuri kichwa inaruka, unaona? Demu ni ka process. Eh, hey, mpaka wakuwe mabeste, nini amkatie, ampeleke wapi? Unaona? Ndio akuje kukubali. Kitu huyo demu na mtu wa makosa kabisa alifanya. Ni kukuja kwa huyo jamaa. Unawezaje leta mwanaume mwingine kwa nini? Kwa bwana wako kitanda yenye mnalala na bwana wako. Hiyo tu ndio kitu alikosea vibaya sana. Alafu wako na mimba, si agoje azae. Eh? Either tuwe. Either huyu mwanaume hako analala na yeye vizuri. Unaona? Huyu jamaa bwana yake labda amefail. Unaona? Demo anamwacha hanging. Unaona? Hiyo sasa ndio inaweza kuwa sababu ama huyu demo hako anapenda huyu jamaa. Kuna watu wengine wanaolewa juu ya pesa. Na hiyo ni mbaya sana. Wewe ushaolewa na juu ya pesa, juu ya huyu jamaa kuna pesa, lakini umpendi. Wewe kuna mtu unapenda na kuna mtu unaendanga na yeye ile saa huyu bwana yako hayuko. That's nonsense. Hiyo ni upuzi. Eh, hey, sasa hiyo demo nasikia amecommit suicide na mimba. So ni watu wawili wamepass. Juu ya ujinga. Eh? Hizo ni rumors nimesikia. Lakini inawezekana. Venye hiyo video venye iko kama hujaiona. Hata unaweza commit suicide. It's a lot of shame. Kuandika mtu ni a lot of shame. Hmm? Mimi naonanga kuliko uandike mtu. Si umuite tu muongeleshe ama muachane. Muambie mimi tumeachana kuanzia leo hiyo story imeisha. Wacha kudestroy mtu that much. Mpaka commit suicide. Na nyinyi watu wa mna cheat. Chezeni chini. Ni kitu kama huko unataka kuolewa na mtu. Kwa nini ukaolewa? Eh? Kama mtu atimizi haki zake ama usikii uko satisfied. Mkarishe chini muongeleshe. Hmm? Mwambie mkuu hapa una fail. Mimi venye unanipeleka unipeleki venye nataka. Unaona? Mwambie communication. Communicate na huyo mtu. Kuliko mfanyie kitu kama hiyo ati umeita mtu mwingine kwa the same bed mnalala na yeye. Unaona? The same house. Unaleta mtu mwanaume mwingine. Juu bwana yako ametravel. Unaona? Juu bibi yako ametravel. Hii sana pia ina happen na wanaume sana. Unaona? Ni very rare cases mwanamke kuleta mwanaume mwingine. Eh. Hey, mali wanalala na bwana yake. Wanaume ndio wanaletanga lakini sasa hii kwanza huyu alikosa akona mimba kubwa hivi. Kama umeona hiyo video, mpaka unaona unasikia, "Ai! Hii ni nini li happen?" Eh? Wazo unasikianga wanawake wako na ball. Ina depend. Unaweza chukia mwanaume ama unaweza penda sana hii kitu.
Hii maneno unaweza ipenda sana mpaka ushindwe kujicontrol. Sasa kama unapenda na bwana yako na yeye amefail, hapo itakuwa noma. Unaona? So mimi sijui sababu yenye ilifanya afanye hivyo. Eh? Lakini alifanya vibaya. Angeongea na bwana yake. Eh? Ongeeni, mwambie mimi nataka simamishe, mshike, mwambie usitoke leo. Unaona? Nifanyie hivi kuja, fanya hivi na hivi. Unaona? Hivyo ndio inafaa katika marriage. Lakini si ati unaenda kuita mtu mwingine huko nje. Ah, huyo alinikasirisha sana. Anyway. We are not judges. Mungu ndio ana judge. Sisi ni kuangalia tu na kusema. Lakini hatuwezi judge. Huyo mjamaa alifanya vibaya. Alifanya vibaya kulingana na mimi. Huyo dem pia alifaikosea. Lakini hatuwezi sema ni nini ilisababisha yani. Lakini huyo jamaa alikosea sana. Juu angeandika hiyo video. Hata angeacha huyo bibi yake azae ama amuache tu aende akazalie huyo jamaa huko. Juu hiyo mimba pia 90% si ya huyo jamaa. Anyway. Tuacha kujaji. Unaweza kuweka comment hapo chini uone ni aje. Much love and God bless you.